Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sasa. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Wapendwa katika Kristo, tunawasalimu tena hamjamboni. Ni furaha yetu kuungana nanyi katika somo hili ambalo linasema nafasi ya mume katika familia. Naitwa Seba Elia, ni mtengenezaji. Kwa kuwa neno la Mungu ni safi, tunaomba kabla ya kusonga mbele tuombe Mungu. Baba unayetupenda, tunakushukuru. Ulinzi wako umekuwa nasi, ndio maana tunapata nafasi hii. Sisi pamoja na wasikilizaji, jina lako litukuzwe. Tunaenda kuangalia na kulichambua neno lako kuhusu nafasi ya mume katika familia. Kuwa nasi katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Pamoja na kwamba umebarikiwa kupata muda huu na kufuata somo hili ambalo linasema nafasi ya mume katika familia, pia unaweza kumshukuru Mungu ambaye aliweza kukulinda vizuri ili nafasi hii iwe ya manufaa kwangu na kwako. Bila shaka familia inaundwa na watu watatu, lakini ni baba na mama na mtoto. Lakini leo tutajikita hasa kuhusu majukumu ya baba ndani ya familia. Mume nitataja mojawapo, ingawaje ni mengi, lakini leo nitataja mojawapo wa majukumu ya mume katika familia. Yeye ni kichwa cha familia. Hiyo ni hatua moja au hayo ni majukumu ya kwanza. Majukumu ya pili ni bwana wa familia. Mume ni bwana wa familia pia. Tatu ni kuhani wa nyumba yake. Nne ni kiongozi wa familia. Tano ni mlinzi wa familia yake. Ingawaje kuna mengi, lakini naomba tupitie hayo kwanza tuweze kuona ya kwamba kuwa mume sio kuona una mke karibu na wewe tu ama kuitwa jina hilo tu. Hapana, ni kufahamu mojawapo wa hizi hatua: kuwa kichwa cha familia, bwana wa familia, kuhani wa familia, kiongozi wa familia, na unalinda familia yako. Mungu akusaidie sana. Ili uweze kuyatimiza haya majukumu, mpendwa, lazima uambatane na Mungu katika yale yote unayoyafanya ili uweze kufaulu hayo ambayo unayafanya. Ni kweli, na naomba hata twende mbele. Katika hali ya kutekeleza majukumu haya, lazima ambatane na Mungu. Inaombidi kujihadhari na kutojali kwa kila aina yoyote, wala kutumia udikteta katika hali yake ya kuongoza familia yake. Mungu akusaidie sana uweze kusikiza haya majukumu. Kwa kweli ni majukumu mazito, lakini ili mwanamume ayatimize, inambidi kujihadhari sana na kutojali kwa aina yoyote kuzubaa kwa kuhusiana na haya majukumu, wala ndiyo kutumia udikteta, kwa kuwa inaweza kusababisha maovu mengi na kumtumbukiza familia na kutumbukiza familia katika shida, hata na upumbavu, hata na majanga makubwa ndani ya familia. Ndio maana nilipenda haya majukumu ni mengi ambayo mume anayo, lakini haswa ajue kama ni kichwa cha familia. Wanaposema neno kichwa ni kizito, kina majukumu mengi, kina ndani macho, mapua, hata na hii face na uso mnaoona, kuna nywele, kuna ndani vitu wanaita brain, ubongo ambao una vyumba karibu 27. Kila chumba cha ubongo kina sehemu milioni na milioni, kupiga picha mtu, kumbukumbu na kuweza kufuatanisha mambo. Wanaposema kichwa wanaongea mengi ambayo siwezi kutaja kwa nukta hizi au kwa muda huu ambao tunao. Hebu nitaje mume ambaye amepoteza lengo, ameacha majukumu yake, mume mbaya. Naomba kabisa niweze kusoma kuhusiana na huyu mume ambaye anaweza kuwa amepoteza haya malengo kama 5 ambayo tumesoma. Kwanza, upendo wake hudhihirika wakati wa uchumba. Hiyo ni dalili mbaya, mpendwa. Pili, hutenda kinyume cha dhamiri ya mke wake. 3, yeye huyu mume
Hakubali kupokea mahitaji ya mke wake na watoto. Jingine, hutumikisha mke wake kama punda. Jambo jingine, hajui hata yanayowafaa watoto wake. Ingawaje kuna mengi, lakini hizo ni dalili ambazo zinatuonesha mume mbaya. Pia mume mbaya husumbua familia kwa kuwakashifu na kuwalazimisha. Yaani huyu mtu hutumia kimabavu. Huyu ni mume mbaya. Tena mume mbaya huwa mlafi, anakula huku akiwa amewanyima na kuwasahau mke na watoto wake. Niende kwa kukomboa muda wetu, msikilizaji, wewe unayetusikiza kwa saa hizi, nafasi ya mume katika familia. Sio kuitwa hilo jina tu, ikiwa tumeona dalili au sifa ambazo si nzuri za mume ambaye ni mbaya, lazima tuone na hizo wanaume wote si kwamba ni wabaya. Hapana, kuna wale ambao wanashitahidi sifa na majukumu ya yule mwanaume mwema ambayo yanamdhihirisha. Wanatuambia, tutawatajia chache. Kwanza, huyu mwanaume ambaye anakeleza haya majukumu anapaswa kuwa asiyelaumika kwa kila neno. Huyu mwanaume na awe mwaminifu. Uwe mwaminifu baba. Pili, hutoa mashauri ya kupatanisha walio na hasama au wale walio na vurugu, wale walio na shida. Jingine, hufanya familia yake kuwa mfano mzuri kwa majirani. Huyu mwanaume ambaye tunamuona hapa. Haya tunayasoma katika maandiko matakatifu. Ni Mwanzo 18 hadi 19. Anasema, akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana akatimizie Ibrahimu ahadi zake. Nukta. Mume mwema, mume mzuri, ambaye anastahili kukaa katika familia. Watoto wanapata furaha wakimuona, mama anapata uchangamfu wakimuona. Ni yule ambaye anajua ya kwamba ni kichwa, na majukumu ya kichwa ni kufikiri na kubeba. Kichwa kinabeba. Kuna wakati mwingine unaweka kwa bega, lakini kichwa ndo kinabeba kabisa. Lazima haya majukumu. Kuna wanaume wengine kabisa wanaenda mbali, wanaachia boma zao majukumu, hawajui mtoto atasoma, mtoto atavaa, mama atahitaji nguo, mama atahitaji mafuta, nyumba inahitajika ipangwe pazuri, yani iboreshwe. Wanaume wengi majukumu yao wameacha. Hapa tunaona ya kwamba Ibrahimu aliamuru. Kuna wanaume ambao hawaweki hata sheria na mwelekeo katika familia zao. Bila hata ya kwenda mbali, huyu mume hutoa nguvu zake ili kuwalisha watu wa familia yake. Wanaume wengi ni wavivu kabisa na kufanya kazi hawafanyi. Inawabidi wainuke waweze kufanya kile ambacho kinaweza kusaidia familia zao. Mungu awasaidie sana. Kwa kwenda mwisho kabisa, mume ni kichwa, mume ni bwana. Naelewa ya kwamba mume ni kuhani. Kichwa kinafikiri, bwana ana majukumu. Kuhani ni yule ambaye anapatanisha watu na Mungu. Lazima ulete mambo ya Ukristo ndani ya boma lako. Kama Mungu haabudiwe ndani ya nyumba yako, basi baba, umeenda hasara, umepoteza sana. Bila ya kuchelewa sana, hebu nikwambie ya kwamba utaendelea kutufuata katika channel ya Uhuisho na Matengenezo. Kama unahitaji pia kuwasiliana nasi, piga namba zifuatazo: 0780071040 0780071040 na 0740046335 0740046353. Mungu akubariki, uweze kurekebisha, uweze kuwa na mpangilio na mwenendo bora. Tuombeane katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tupate ombi. Tunakushukuru Baba yetu kwa somo hili nzuri ambalo linatuonesha nafasi ya mume katika familia. Majukumu yetu ni mazito. Tupe Roho Mtakatifu atukumbushe kila mara ili tuyatekeleze. Tufikiri kuhusu jamaa zetu, tuwe makuhani, tuelekeze watoto. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana.